Kwa hapo bana wataki, sasa shida iko wapi? Basi nitafutie tu mtu mwingine hata Mbilikimo. Eh? Eh, hata kale kafupi au anakoanga wa Kongo au nitafutie hako. Ule mtu Mrazi bana. Mtu tu Mrazi hata kama anachapashisha ina maneno. Eh, naweza msaidia. Unachapanga shisha wewe? Ai. Hata kama anapiga ina mambo. Eh. Mraz ta kawaida tu lazima. Okay, enough say. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, leo niko hapa Makongeni. Maze niko na surprise, eh? Kwa show maze nilikuwa na dem fulani hapo mkali, eh? Tulikuwa tumemletea maze kijana lakini akasema kijana hawezi. Kijana bado ni mdogo. So tukaamua maze turudi hapa Makongeni na akanituambia maze ako mtaa kuje tuchape show, eh? Demu alisema anataka msemra mranjo. Kama bana nini? Eh? Director. We, mambo? Poa sana. Uko aje? Iko poa. Direct umezumu zipi, umeona luku? Yaani umeamua tu leo ukuje watesa, si ndio? Yangu tu hivyo. Inakuanga kawaida yako? Eh. Inakuanga hata umbona umetoa macho ine. Yebucha hapa macho ine pale ndio wase wajue tunaongea na nani hapa. Ai. Tuache tupige bila. Utaki macho ine? Acha watu nione macho maybe ndio wajue ni mrazi wa ukweli. Wajue ni mrazi wa ukweli. So zipi? Maze tulikuwa naye kwa show, eh? Maze alafu nini tuko naye kwa show nikakuleta kijana lakini amukuelewana, si ndio? Maybe kwa mwenye akujui maybe chapa pale introduction kwa mwenye akujui. Mimi bado tunaitwa tu zipi yule mmoja ama bazuki ukipenda. Mrasa. Na utakange story mingi. Mingi kanyagia bana. Na hii economy bana story mingi no. Nikuchapa maneno mbili tatu kuisha. So bazu, maze ulinitafuta. Nikasema venye tuko hapa nini? Lazima tena nikuambie ukamtuone maybe ulikuwa na maneno gani ulikuwa nayo. Ai, unajua umenikalisha sana. Unajua imekaa kama wiki kama saa tena inelekea 4. Hey bana uka singu bana yani ujapata. Guys bana maze bazua kwa hapa, eh? Zipia kwa hapa bana analalamika na mko hapo bana. Watu wako hapo bana hawataki. Sasa shida iko wapi? Basi nitafutie tu mtu mwingine hata Mbilikimo. Hata kale kafupi au anakoanga wa Kongo au nitafutie hako. Watu wako hapa na hawataki. Unataka kama Mbilikimo? Basi kama ni hivyo acha nitafutie tu kama Mbilikimo basi. Sasa guys imagine zipina kimbi na Mbilikimo. Itabidi tu sasa tafanya aje. Juu nimekaa sana. Umekaa sana. Imagine. So tulikuwa na zivi bana akaniambia Sentava bana. Fanya maneno bana. Nikamwambia akuje, akuje ambie wasee bana, eh? So umesema sasa buzi pi, eh? Ambia watu maybe kama uko hapo nje, eh? Unataka mtu anakaa aje ndio sasa at least unajua tulikuwa kwa show but kuna maybe wenye hao kuwatch show. Sasa wenye watawatch maybe uambie ulikuwa unataka mtu anakaa aje sasa. Ule mtu Mrazi bana. Mtu tu Mrazi hata kama anachapashisha ina maneno. Naweza msaidia. Unachapanga shisha wewe? Ai. Hata kama anapiga ina mambo. Mrasa kawaida tu lazima. So mrasa lazima achape shisha. Lazima yo tupige yo kitu. Yani zipi ananga maneno mingi. Anaongea ni kama mtu mwenye, eh? Ana maneno mingi yani kama nyingi kabisa ukweli. Kwa naye kidogo tu. Zipi sasa ni kweli. Wewe mtu anaweza kuchokoza kweli? Ai, mimi na kuanga tu yani tu na kuanga humble. Si rahisi hata watu wanichokoze. Enyewe ukienda kuchokoza zipi, eh? Mwenyewe unajua. Kuna ule mtu wa kuchokoza. So umesema unataka mtu msemrazi, si ndio? Mrazi tu. Na unapenda warazi sana, si ndio? Maybe umesema na maybe ulikuwa umesema so akue tu mrazi pekee, hiyo ndio qualification. Mi rada yangu huwa napenda warazi sana. Sijui ni kwa nini. But kama kuna mtu miako serious na hata si mrazi, iko tu sawa. Bora akuwe mtu anakaa bounza, sikuwe mtu anakaa kanisa hivi. So utaki mtu anakaa chachi. Ai, mtu anakaa kanisa. Mi mambo ya kuvaa nini? Manguo kama mashati hizo hapana. Kama za mikono mrefu hizo.
Na mtu anakaa, yani anakaa tu saidi yake. Anakaa tu saidi, utaki hata watu maybe unasema mtu wa wako, yani wewe si mtu wa kuvaa mambo na mashati nini? Mashati, eh, sitaki hata watu wanakaa kama kanisa kanisa. Eh. Hivyo tu. Wait, guys. Hivyo tu. Kama uko hapo nje, umeona maze, zipa ameweza eh? Wewe ni mranjo unataka ku vibe na yeye. Inbox pale WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze ni maona zipa ameweza mimi ni Mraz na naweza vibe na yeye. Eh? Tuone venye tunakutoko, tunakonnect. Maybe any last word pale kwa ma viewers. Last word me. Tunawapenda sana. Na warazi kama mko hapo mchangamuke bana. Warazi wa kuingi waoga. Eh, hivyo tu. Warazi wa kuingi waoga na ni hivyo tu. Eh, wachangamuke bana. Guys maze, kama hapa ni Facebook, follow like, maze like, comment maze, like, unaona. Kama ni YouTube, maze subscribe maze, comment share the link maze. Kama ni TikTok, follow Sentava Show, search Sentava Show. Ehe. So tumalize na hapo, si ndio? Sasa unajua wewe uliniambia maze Sentava niko na yana maneno sana. Sasa kabisa, lakini sasa itabidi tumalizie hapo kwa leo ama nini? So guys, tunataka tumalizie hapo kwa leo. Kama uko hapo nje na umeona yeye ni mranjo. Mranjo, si ndio? Wacheze kama hao. Kabisa. Guys, maze, tunawapenda, thanks for watching. Tunawapenda sana.